Iya. Orang di Jerman mereka saing. Oh, Jerman. Pemainnya Mejia, Mejia. Do iyo. Mana bila kena tembea? Dia kan dia aku nyuruh aku cuba dua minta. No. Mau nula Barcelona. Elpa jangan kau suka. Hayo kutimba vitingo hapa. Haya ndio nimekuambia hata kama ni mkono ajivunjike. Kutu ana. Wale jamaa. Hello tumbili. Si hapo kuna watu ambao wanaongoza fit sana. Huyo ni Yesu. Sawa sawa. Niko hapa hivi hata ungeharakisha juu kuna msee sasa anajifunga. Hapo mali ataenda na damu. Atakanyaga mali apotee. Unapeleka na kimbia si ni ndege? Ah, mekasimamiza. Kanaenda mbali. Unaondoa wapi? Nakakojuba. Unapeleka naenda mbio. Tafadhali tunichumi ndugu. Tunakupenda wallahi. Tunakupenda. Tupendane tu wote. Hiyo mjuma liko. Tunaendane wallahi. Unajua mtu anataka kupeleka kichwa kabisa kuguza hivi. I'm going to go ahead.